Neema, tunakusikiliza. I keep on falling. Dada. Vipi? Endelea. Out of love with you. Sometimes I love you. Sometimes you make me blue. Sometimes I feel good. And times I feel you. Loving you, darling, make me so confused. I keep on falling in and out of love with you. I never love someone the way I love you. Aye. Yopo mnasemaje? Aimbe nyimbo nyingine. Hizo asira. Asina asira. Si wema, usinipe mateso ya moyo. Na sasa, nimechoka. Dadangu. Yes. Sasa mimi nilikuwa najua kwa sababu ile nyimbo uliopita, iliyopita uliimba, labda kutokana na aina yenyewe ya nyimbo imekufanya uimbe vile. Lakini sio kila nyimbo kwa sababu una uwezo wa kuimba sauti ya juu basi ndo uimbe hivyo. Mwisho wa siku muziki ni kufanya mtu a relax, a enjoy. Sababu ukisikiza siwema hiyo, hiyo siwema original version ya member Marijani. Na zingine zilizofuata mpaka ya JD na nani, unaona wenyewe wameimba kwa ku relax. Kwa unaweza kuimba kwa key ya chini. Mingine. Siwema. Okay. Yeah. Unaweza. Usipige makelele. Usipige makelele. Makelele inakuwa kama tena yeye. Siwema. Sinipe mateso ya moyo. Neema. Yes. Tuna watu 299 kuwaona. Tusipotezeane muda. Nenda tutaona na kesho inshallah. Yes, kwa mujibu wa jopo.